na CCM wilaya Ubungo na taifa zima. Tafadhali karibu. Tunashukuru sana. Kwanza niseme kidumu Chama cha Mapinduzi. Mimi binafsi ndio msimamizi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Saranga kwa ngazi ya mwenyekiti wa kata. Ninashukuru sana kwa media yetu imetembelea toka asubuhi. Ndio mwaliko sababu watu watulivu hali ya juu. Na nashukuru kwa kata yetu ya Saranga tumefanya uchaguzi vizuri na umeenda uchaguzi wa haki na umefanyika kwa utulivu mkubwa. Na mpaka sasa hivi tumeshapata mabalozi kwenye mashina yetu mbalimbali. Hapa tulipo tuko ofisini na subiri tu taarifa zitakazoletwa na waratibu wangu ambao wako kuzunguka ili kufuatilia uchaguzi huu. Lakini nashukuru Mungu sijapata taarifa yoyote mbaya kwamba kuna uchaguzi umeharibika au labda kuna vurugu aina yoyote imefanyika imetokea. Hilo napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kikubwa mimi ninachokuwasii wanachama cha Mapinduzi, tuko kwenye kipindi kizuri tu, sisemi ni kigumu, nasema ni kizuri kipindi cha uchaguzi ndani ya chama. Nipende tu kuwasihi wana CCM wenzangu tukafanya uchaguzi wa utulivu, fanya uchaguzi wa amani. Na uchaguzi wa amani ni uchaguzi ambao tunampa kila mwanachama haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Hakuna mwenye nafasi ngazi ya Chama cha Mapinduzi kwamba ni ya kudumu. Nafasi zote mtu yoyote mwana CCM anatakiwa kugombea, kuchaguliwa na kuchagua. Na nashukuru Mungu kwa kata yangu ya Saranga imeenda vizuri sana. Na hata sasa hivi ndio tunamalizia, hata tunaweza kuona watendaji wangu wengine ndio wanarudi ofisini, wametoka kusimamia uchaguzi huko, na ulikuwa ni mzuri tu, haukuwa na vurugu aina yoyote. Kwa hiyo nashukuru sana, naendelea kukiombea Chama changu cha Mapinduzi ngazi zilizobaki kufanyika uchaguzi wa amani na tukapate viongozi walio bora. Tumejitahidi sana kipindi hiki kupata viongozi ambao wataitika kufanya kazi ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tumeona tusichague tu mradi kuchagua. Tumewachuja vizuri na tumewafuatilia vizuri, na kwa ngazi ya mashina tumeshamaliza, na naamini kabisa watafanya kazi vizuri ya Chama cha Mapinduzi. Kwa kuwa tumefanya hivi leo kusimamia wote kwenye kata yetu yote, kuna wataratibu kutoka ngazi ya kata, kwenye matawi tumeomba tuwashushe viongozi wa kwenda kusimamia chaguzi za mabalozi. Yote ni kwa sababu tunajua kabisa msingi mkubwa wa Chama cha Mapinduzi unaanzia kwa mabalozi wetu ambao ni wenyeviti wa mashina. Ndio maana tumejitahidi kwa kiasi kikubwa sana kuanzia asubuhi saa 1 tuko kwenye vituo kwa ajili ya kusimamia uchaguzi huu ili ufanyike uchaguzi wa huru na haki na kupata viongozi ambao watafanya kazi ya Chama cha Mapinduzi bila kushurutishwa. Wafanye kwa upendo, na tumejitahidi kupata viongozi wa namna hiyo, na naamini kabisa tutamaliza salama. Asanteni sana. Ujapata kutembelewa na viongozi wote wa kiwilaya au kimkoa? Nashukuru Mungu nimepata bahati kubwa sana, toka asubuhi nimetembelewa na viongozi wa wilaya ambao ni katibu wangu na ni katibu wa wilaya Msunga, na mjumbe wa kamati ya siasa na kamati ya usalama na maadili Kalisti Limo. Na mpaka sasa hivi kuna mjumbe wa halmashauri kuu pia ametembelea tena kwenye kata yetu. Na kila wakija wanasema mwenyekiti tunakushukuru kata yako imetulia, na nasema ni asante kwa sababu sisi ni umoja tulokuwa nao. Na sifa kubwa ya kata yetu ya Saranga tumeshirikiana na tumeshikana kwa pamoja. Uwezi kumkuta mwenyekiti bila katibu, uwezi kumkuta katibu bila mwenezi, na wajumbe wa kamati ya siasa na sekretariat wote tumeshirikiana kwa pamoja. Na vikao vyote vya ushujaa tumeshirikiana kwa pamoja, na tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu atupe ushirika huu tuweze kumaliza uchaguzi salama. Hongereni sana. Asante sana. Ubungo wetu. Fahari yetu. Fahari yetu. Asante sana. Ndugu yangu katibu mwenezi kata ya Saranga, hongera sana kwa maandalizi ninayoyaona na ninayoyasikia. Nakushukuru sana. Naitwa Mohamed Tumaini Njema, ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Saranga. Leo tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 2022 ilikuwa ni siku ya uchaguzi wa mashina kwenye kata yetu ya Saranga, lakini pia kwenye jimbo zima la Kibamba. Hivi ninavyoingia ndio natoka matawini, natoka mashinani. Uchaguzi umekwenda vizuri, uchaguzi umeenda vizuri sana. Wana CCM wengi wamejitokeza kupiga kura na kuchagua viongozi wanaowataka wao. Hii yote inatokana na maelekezo ya chama ngazi ya kata. Namshukuru sana tena sana mwenyekiti wetu wa CCM wa kata, mama Irene Mushida, ametupanga vizuri, akatupa maelekezo yameshuka kwa watendaji wa matawi,
mabalozi wa Mashina, wanachama wamejitika, kura zimepigwa, hakuna mahali ambapo msimamizi alichelewa kufika au hakuna mahali ambapo palikuwa na dosari yoyote katika uchaguzi. Wanasema mpiga kura wakiwa huru na kura zimehesabiwa hadharani. Wanachama wakiona na wagombea wote wakiona. Na wagombea wote wamesaini matokeo, wamekubali kwamba uchaguzi umekwisha, ulikuwa ni huru na haki, na wanachama wamechagua viongozi wote walio wamechagua viongozi waliokuwa wanawataka kuweza kuwaongoza. Hivi hapa nimetoka tawi la Shina namba 7, tawi la Stopover Imara. Wagombea walikuwa kwa watatu, kura zimepigwa, mshindi amepatikana. Wanachama wamefurahi, wamerudi, na wale ambao kura zao zilikuwa chache wamekumbatiana na washindi wa kupongezana kwamba tusonge mbele kuhudumu na Chama cha Mapinduzi. Na tumewaasa nafasi kwenye chama ziko nyingi, huu ni mwaka wa uchaguzi ndani ya chama. Kama amekosa kwenye Shina, aje kwenye ngazi ya tawi, ngazi ya kata, popote anapotaka kwenda kugombea aende akagombee. Nikushukuru sana mwandishi, nasema hongera sana, karibu Saranga. Saranga iko salama, Saranga haina makando kando, Saranga tumeshikamana vya kutosha, atakaye na aje, lakini Saranga tumeshikamana vya kutosha chini ya mwenyekiti wetu. Nitasema bila kumunya maneno, 4x4x4, Irene Mushidafa. Kidumu Chama cha Mapinduzi, kidumu chama tawala. Saranga yetu, fahari yetu, Ubungo yetu, fahari yetu. Asante sana. Asante ndugu mwanahabari, sisi hapa tuko Shina namba 4, tawi la Stopover Imara. Tupo katika siku yetu ya uchaguzi leo wa viongozi wetu kwa ngazi ya Shina. Tunachomshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufikia hapa hatuna changamoto yoyote, tunaenda vizuri. Asante, endeleeni, nakutakia kila la heri. Endelea tu mheshimiwa mwenyekiti wa muda, endeleeni, tupo pamoja. Mwite tu anaifuatia aje apige. Mzee Juma Mtima, kama tulivyobahatika kuwahoji wenzi wako ambao mnashiriki nyote, mnagombea nafasi moja ya Shina namba 4. Ndiyo. Je, wewe unatuahidi kitu gani pale tutakapokuchagua ili uweze kutuongoza? Na makusudio yetu bila shaka ni kwamba uongozi wako, matarajio ni kwamba utakuwa ni mzuri pale tutakaporidhika nayo, kulingana na yale utakayotueleza na yale ambayo ukijaliwa utayatekeleza. Karibu. Asante. Kwanza kabisa ninaahidi kutimiza wajibu wangu nikiwa mwenyekiti wa Shina, na pia kutenda kazi ya mwenyekiti wa Shina bila kupendelea mtu yoyote. Asante sana ndugu mwandishi wetu wa habari. Kwa majina ninaitwa Zainabu Jafari Kasongo. Ni mkurugenzi wa uchaguzi katika tawi hili la Stopover Imara liliopo kata ya Saranga, wilaya ya Ubungo, mkoa wa Dar es Salaam. Uchaguzi katika tawi hili la Stopover Imara, kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, umekwenda vizuri sana. Ni tawi lenye mashina 9 na yote yamefanya uchaguzi siku ya leo. Uchaguzi umekwenda vizuri, ulikuwa wa amani na utulivu. Mashina yote yalikuwa na wagombea kwa nafasi zote zilizohitajika za mwenyekiti wa Shina. Nafasi zilizokuwepo, zilizogombewa na zilizofanya uchaguzi kwa siku ya leo, ilikuwa ni nafasi ya mjumbe wa Shina ambaye ni mwenyekiti wa Shina, katibu wa Shina na wajumbe watatu.
Pia tawi langu la Sopova Imara lipo katika shina namba 6 ambalo lilifanya uchaguzi mapema leo ipatapo saa 4 asubuhi. Uchaguzi ulikuwa ni mzuri kwa amani kabisa, na ninashukuru tawi langu liliweza kutembelewa na viongozi wa wilaya. Wakati uchaguzi ukiendelea wa shina namba 6, alikuwepo katibu wa wilaya ya Ubungo, alikuwepo mjumbe wa kamati ya siasa ndugu Kalisti Limo, wa mjumbe wa kamati ya siasa wa wilaya, na viongozi mbalimbali wa kata. Nashukuru Mungu kwa salama. Baada ya kusema hayo, sema kidumu Chama cha Mapinduzi.